هيا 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 أبا ميتو بيا موري بيا موري نايندي أسانتني سانا تمرودي بابا مرودي منافراها تليموا siku ya leo tufike Nyamira. Manake tumekuwa kwenye harakati ya kujaribu kufufusha mambo ya kusajilishwa kwa watu katika chama chetu. Na tulizindua kule Siaya. Tukaenda Homa Bay. Jana tulikuwa huko Migori. Leo tuko Nyamira na Kisumu. Kesho tutakuwa Kisii. Kesho. Sasa kwa Simba hapa. Simba anang'ang'ana sio? Anang'ang'ana. Sasa hapa Nyamira tumekaribishwa vizuri. Siku tangu tufike hapa asubuhi mpaka sasa. Tumeshakuwa na mkutano na viongozi wa chama kule. Sasa tumefika hapa. Nimekuwa na furaha kuona vile watu wamejiandikisha tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Sasa chama tunafufusha. Maana chama ndio nguzo. Chama ndio ngao na mshale na mkuki yetu. Tukaendelea kwenye harakati ya mashindano ya uongozi wa nchi tunatumia chama. Kama chama mpaka iwe na nguvu. Kama chama haina nguvu, hatuwezi kumudu. Sawa sawa. Hapa nyinyi watu wa Nyamira, mwaka jana mlifanya vizuri sana. Mlipiga kura kwa fujo sana kwa Azimio. Niliibiwa tu. Niliibiwa tu. Waliiba. Lakini imekoma kwa koo. Siyokoma kwa koo yao. Haiteremuki. Haiteremuki. Wanafanya Sirana. Kila kitu wameshika inaoza. Kila kitu wakishika hapa zinaoza tu. Kwa sababu ya laana. Laana ya Mwenyezi Mungu, sio? Kwa sababu nataka tujitayarishe. Chama chetu kiwe na nguvu. Tunataka vijana waingie kwenye chama. Vijana ni wanakuwa nguzo ya chama. Na mnajua tangu tufanye mambo ya kusajilisha watu sasa ni miaka mitano. Sasa kuna watu ambao wakati ile walikuwa ni miaka 13. Wamefika sasa miaka 18, sio? So wamebalehe, sio? So wamebalehe. Hata wasichana wamevunja ungo. Sio? Si wako tayari sasa? Kwa hivyo sasa wanataka wapewe silaha. Lakini kitu kingine ambacho tunataka lazima serikali ifanye kupeana vijana vitambulisho. Vitambulisho zipewe bila malipo yoyote. Maana kuna vijana wengi sana wamehitimu miaka 18 ya kufanya anaona vitambulisho. Wanatembea kama wahalifu. Unashikwa pale hauna kitambulisho. Sasa kitambulisho ni haki ya kila Mkenya. Maana hiyo ndio thibitisho kama wewe ni Mkenya. Haitakikani tena ulipishwe pesa. Tunataka this ID card should be given free, and we demand that the ID card should be given free. Sawa sawa. Wabunge wetu watapeleka hii mswada kwa bunge ili hii iwe sheria, sio ati bwana Kindiki anatangaza ati zo sasa kutaka ID atangaza ati ID yako ikipotea ukitaka
pata mtu mwingine ati zipo za ngapi? Ati wewe kutaka kuoa zipo za ngapi? Ni zile la aina gani? Zile la aina gani? Ati wewe kama wewe unataka kuoa mpaka ulipe ushuru. Wameshindwa hao watu. Tunasema kuoa ni haki yako. Usitoze ushuru yote wewe unaoa. Utatoa ushuru vile vile kwa uzao watoto. Wamesema juzi ati kama wewe umeenda huko Gambo, pata msichana huko, umeoa huko, uzao mtoto huko, ili hiyo mtoto awe Mkenya mpaka ulipe shilingi milioni moja. Hii hawa watu wametoka wapi? Wametoka wapi? Tumesema tunataka kitambulisho iwe bure, kila mtoto asajilishwe kama Mkenya, wazazi ni wa Kenya, asajilishwe kama Wakenya, sio sio? Alafu wale ambao wamepata kitambulisho jiandikisha kama mwanachama wa, ili sasa wewe kuwe na sisi tutembee pamoja. Kama vijana wengi wanaingia ndani ya chama, chama inakuwa na nguvu. Wanasema kwa kimombo, the youth are the founder of the party. The party is as strong as the youth. So what we have a strong wing of ODM. Na ODM ni chama ambayo inasimamia haki ya Wakenya wote. Haki ya kila Mkenya. Ile katiba inasema kila mtu ambaye amezaliwa katika taifa letu, kwanza haki ya kuishi, right to life, it's a fundamental right guaranteed by the constitution. Pili, haki ya chakula, the right to food, ni really haki ya. Tatu, haki ya malazi, the right to shelter, ni really haki ya. Tatu, haki ya kufanya kazi, kupata kazi, right to work, ni really haki yako. Tena uko na haki ya kupata elimu, right to education, right to health, hayo yote iko katika katiba letu. Kwa sababu sisi tunasema tukishika hatamu ya utawala, watoto wetu watasoma bure kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, sio namna hiyo? Sasa watu pesa wameleta ile nini karo. Wameleta karo sasa kwa chuo kikuu, sasa itakuwa ni shida. Unaibiwa. Primary iko shida. Secondary iko shida. Siko shida? Unaibiwa baba. Sasa ile lugha walikuwa wanaongea ya mambo ya hasla. Hasla. Mama mboga. Jua kali. Boda boda. Hiyo lugha ilienda wapi? Ilienda wapi? Sikuwa unasikia huyu huku tu akisema haya. Si amesahau. Ale yote ilikuwa ni uongo tu. Niambie, hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Amesahau. Yale yote sasa amesahau. Amesahau. Hajui sasa ni wananchi wanaumia. Hiyo ushuru ambayo wanaongeza siku na mchana ni inaumiza wananchi, inaumiza mama mboga, inaumiza jua kali, boda boda, hao yote wanapata shida, sio sivyo? Ushuru wanazidisha, na hiyo ushuru vile vile haifanyi chochote. Wanapenda kukopa pesa ya kulipa deni. Tuko na deni, anakwenda kuchukua deni ingine ili alipe ile deni mkongwe. Hiyo ni kazi bure kabisa. Wewe huko ndani ya shimo unazidi kushimba. Huko ndani ya shimo unashimba kaburi yako, sio? Hao watu wameshindwa kazi. Sisi tulisema wale ambaye hawana kazi kabisa, tulisema tutawapatia nini? Nguruwe sita. Sio nguruwe sita? Sisi nguruwe sita. Baba, tunaongea.
tulisema ati wale wa mama ambaye ni wajane, wa mama wana watoto na wana mabwana, tulikuwa tunasema tuwasaidie, sio? Eh? Single parent mothers. Tulisema namna hiyo. Hayo yote bado sasa imeharishwa kwa sababu jamaa waliiba wameingia pale. Lakini hiyo mzigo imewazidi. Mzigo hiyo imewazidi. Sasa unaona juu inaongea juu ya mambo ya vizi ya mafuta. Mafuta tunaleta kutoa kule ngambo na wanaiba pesa. Sasa hata mtihani. Sasa mtihani vile imekuwa sasa. Simone sio sikando kwa mtihani. Ati watoto wa darasa moja wanapaka maksi moja kwa subject moja. Yote. Hakuna mrevu, hakuna mjinga. Yule mtihani gani hiyo? Mtihani ya Ruto na Gachagua. Gachia. Wao yeye ndio alisema ati wajinga waliisha Kenya. Wao ndio alisema ati wajinga waliisha Kenya. Sasa wajua kama wajinga kweli waliisha Kenya. Wajinga ni wao, sio wa Kenya. Na msivyo? Msivyo? Nataka muonyeshe. Kwa sababu nataka muingie ndani ya chama cha OD. Nikisema ODM nasema tuko tayari. Sawa sawa. ODM. Tuko ODM. Tuko ODM. Tuko ODM. Tuko ODM. Tuko asanteni sana. If you looking for, I am the one make money anymore. Take your feet, baby, girl, and all. Imagine what you are doing, you are my woman. Who are you? What are you? Who the hell do you think you are? Do you know me? What are you? Get the hell out of my face, because I am unbreakable. I am unbeatable. I am unstoppable. So if you like, sasa niko hapa na